Hello, my good people. Well, sometimes huwa tunasikia stories kutoka Gaf, tunaanza kusema ni stories za Jaffa, sijui hiyo haiwezekani, sijui ho. Tumekuwa tukiongelelea mambo na kulala na waajiri wetu kwa manyumba zenye tumeandikwa. Na kama mimi nimefanya so many content zenye zinahusiana na sisi mate na waajiri wetu, sana sana wanaume. Stori ya leo ilinifanya niseme, sijui kama nitaendelea kuongelelea hii kitu, but sababu ya watu wenye hawajui na watu wenye wanapenda kusaidika, nitaiongelelea. Wewe mwenye uko pale usikie hii stori, usome naye, na ikiwa uko na intention ya kufanya kitu yenye huyu msichana alifanya, ama kuna kitu unafanya mahali wewe uko yenye inaenda kufanana na yenye huyu msichana aliweza kufanya, tafadhali uweze ku take a step na uache, sababu ni wewe mwenyewe utaumia. In this case, niko na story ya Mkenya mwenye saa hii ako Saudi Arabia, ako na mimba, na mimba yenye ako nayo iko na miezi tatu. Ni aje aliweza kupatana na hii mimba? Huwa naongea hapa nikisema, ikiwa unataka kumaliza kontrakti yako kwa nyumba yenye unafanya kazi, tafadhali washa mwanaume kitu, mwanaume mwenye anaitwa mwanaume kwa nyumba yenye unafanya kazi akuwe adui yako. Kitu mwanaume kwa hizi nyumba za Waarabu, tafadhali washa akuwe adui. Utaweza kumaliza kontrakti yako, utaweza kufanya kazi yako na imani, na umaliza kontrakti yako ujirudie tu nyumbani, na hata ikiwa ni kutaka kurudi, utarudi kwa imani na utafanya kazi yako, na hata ikiwa ni heshima utapewa kwa ile nyumba, ukiheshimiana na wanaume wa hiyo nyumba. So story ya leo iko hivi. Mwenyewe aliweza kunikuchia kwa inbox, na vyenye aliniambia ilinishida sana na nikashindwa hata kumpea advice, lakini nataka we mwenye unasikia hii story uweze kuandika in the comment section after kusikiza hii story up to the end, uandike advice yako yenye unaweza mpea ni gani. Huyu msichana alikuja Saudi Arabia, saa hii ako na miezi sita. Sai ako na miezi sita na ako na mimba ya miezi tatu. So inaonekana wakati alikuja alipatana na nyumba, na alipata nyumba yenye iko na wanaume na akaweza kuendelea kulala na wao, na mpaka sai imefikia mahali amechanganyikiwa afanye nini. Stori yake iko inachanganya na hata wewe ukisikiza itakuchanganya. Huyu msichana aliweza kukuja, alipelekwa medical, alikuwa sawa. So inamaanisha wakati alipelekwa medical alipita, hakukuwa na mimba. So mimba hakukuja nayo. That point let us take that. Okay. Yeye akiniambia, ananiambia kwa hii nyumba iko na wanaume watatu. Wanaume hao watatu ni kijana ya mdos, mdos na brother ya mama wa hiyo boma. Okay? Hii nyumba iko na wanaume watatu. Boss mwenyewe, kijana wa boss na uncle ya yani na brother ya mdu, ya madam sasa. Na kulingana na yeye ni kama amekuwa akilala na hawa wote watatu. Sijui ni nini inatusumbuanga sisi wa Kenya. Sijui ni nini inatusumbuanga na manyege zetu tukikuja hii Gaf. Na sijui ni nini hata anafanya hapo. Okay, ilikuwa hivi. Huyu mwanaume sasa boss aliweza, wakati yeye alifika, aliweza kuwa anamnyemelea. Anaenda anamwambia kuja, sijui fanya nini. Anaenda anampata mahali popote, akimpata hata washing room anaenda anamguzaguza, anamshikashika hivyo hivyo tu. Na hawa wanaume wote amekuwa akilala na wao mahali popote tu, si eti ni mahali tu ati anaenda anapatana nao, hapana, ni mahali popote tu kwenye wanampata.
mahali tu kwenye wanampata na yeye analala na wao. So saa hii ako na miezi tatu hajapata monthly period yake, na aliniambia ako na signs zenye ana suspect ako na mimba. Alikuwa akiniuliza, sasa Lucy nifanye nini? Mimi nilimwambia haufai kuwa hata kwa hiyo nyumba, unafaa kuwa hata umejitoa, unafaa kuwa umejitoa, sababu hapo ni kifo direct. Ikiwa hata mimba yenyewe haujui ni ya nani, haujui yani sijui nini, sijui ni mpaka lini tutasoma lessons guys, sijui ni mpaka lini tutakuja kusoma lessons. Aliniambia ati yeye ati anaona abie ati mdosi sasa yani mdosi wake sasa ati amwambie mimba, ati ako na mimba, lakini anashindwa akimwambia ako na mimba na hawa wengine itakuwa aje sababu wote amekuwa akilala na wao. So aliniambia, Lucy niambie nani mimi mimba ni yake, niambie nani ati mimba ni yake, sababu wote nimekuwa nikilala na wao. Mimi sikujua nimwambie nini, kitu yenye nilimwambia maisha yako iko hatarini, umejitafutia kifo, umejishibia kaburi. Wewe mwenye uko pale, ni advice gani utapea huyu msichana? Tumwambie nini? Sababu hii ni kitu mimi nimeishi kusema, ni kitu nimeishi kuambia watu, washa mwanaume kwa nyumba yenye unafanya kazi akue adui yako, na hatusikizangi na hatusikiangi. Sijui ni nini inatusumbuanga. I don't know. Nyege ikiwa ni nyege, kaisha mwili kwenu. Ikiwa wewe hawezi kaa bila mwanaume, kaisha mwili Kenya. Tafadhali guys, sababu hii ni njia moja ya kuanza kuleta shida kwa social media. Oh, nataka usaidizi. Oh, mtoto wetu aliuawa, tunataka tumtafute. Oh, mtoto wetu alikufa, tunataka tuchange pesa tumrudishe nyumbani. Sijui, oh, mtoto wetu hapatikani. Ni wazazi, familia yako ndio unaletea shida na hatuwezi jua. Sijui niseme nini, sijui niongelelee nini. Mimi sijui hata niseme nini. Hii kitu imenishida. Nikamwambia mimi sielewi na sijui hata nikuambie nini, lakini kitu yenye nataka nikuambie, maisha yako iko hatarini, umeshajishimbia kaburi na hakuna vile utaweza saidika. Ikiwa mimba yenyewe huwezi jua hata ni ya nani, hata ujue ni ya nani, ni kwa nini ulienda kulala na hawa wanaume? Ulilala na wao ufanye nini? Ufaidike na nini? Sababu saa hii umelala na wao, umefaidika na nini? Saa hii ukiweza ambiwa urudi nyumbani, miezi sita ndio peke yake umefanya kazi, uko na nini hata ya kulisha huyo mtoto? Sini wazazi bado anaenda kuletea shida. Wewe uko pale, utaweza ambia huyu msichana nini? Tumwambie nini? Ebu write in the comment section. Sijui nifanye nini. Mimi nilimwambia nitaileta hapa, washa apewe uhodo na apewe usaidizi kutoka hapa. I read comments. Write in the comment section, what is your advice to this? Na tuambie watu wenye hawawezi tuliza nyege zao nini? Write in the comment section guys. Thank you for watching, continue subscribing, like, comment and share. I have no words to say.